Kiambu has been my home. Kiambu Hospital? Kiambu Level 5 Hospital. Hakuna njia sijui huko. And he looks very healthy. My son looks healthy. Lakini ukijua na ndani, mtu wangu anaumia. First of all, let's begin with this. What is this? This is a pharmacy, a small pharmacy in my house. Mtu wangu amekunywa dawa, wewe uzi hata meza. Wezi mpaka saa zingine nazoea, nipe ni yangu. Ameshazoea dawa. Nipe ni yangu. Mimi kwa time nilikuwa nafikia hata kutupa mtoto. Kama naambia daktari kama kuna kitu nazafanya tu mimi aniondoke. Okay, I'd rather bury someone niwachana naye. Lakini kajita tu mkutano nikasema, God cannot give me something. Yenye naweza kosa tu kuhandle. Tuko family, this is your guy, King Ori Wangeshi. How are you doing? I believe you're well. Now, tuko pahali panaitwa Gashie, Kiambu County, na tunaenda kukutana na mama anaitwa Masibega. Atupe story ya maisha yake, kazi yake, na vile vile, tusikie vile wanapelekana na son wake, ambaye ako 2 years, na ugonjwa wa sickle cell anaumanage namna gani, na solution aliyopata ni gani. Anasema, kazi ni ngumu, maisha ni ngumu, lakini ana soldier on. Kuja tumusikie. Asante sana Masi kutukaribisha hapa kwako. Lakini mimi tu ndio nakujua kama Masi. So jitambulishe kwa familia kubwa ya Tuko. Okay, thank you for coming. Mnakaribishwa sana hapa kwangu Gashie. Hapa ndo mahali mimi naishi na familia yangu. Mimi naitwa Masi Masibega. Mimi ni Mkenya. I am 38 years old. Na ninafurahi sana and I'm working as a security guard to earn a living. Mm-hmm. Yes. Enye unakamu to a security? Yes, and I'm a mother of 2 children. Wow. Yes. And that is why we are here, because of one of them. Thank you. First of all, let's begin with this. What is this? This is a pharmacy, a small pharmacy in my house. Explain this pharmacy to. How do you have a pharmacy in your house? Okay, apparently I said I have 2 children. Yes. I have my firstborn son called Andege. I have my secondborn who is called Joseph Gero. He's the reason you are here, and he's the one making me have a pharmacy. This is just a small one, but these drugs, there are just many in my house. If I bring them all here, this place will be full of medicine of different types. My son Joseph is 2 years and a half now. He was born in 2020, November 23rd, and this is my COVID baby making me have this small pharmacy in my house. Joseph was born a very healthy boy. He was 4.3 kilograms. And my pregnancy journey was okay, there was no problem. And after giving birth, Joseph was very healthy. I'm telling you, that's a baby I wished I could have at 3 months and a half. Now I'm from my maternity leave, I've gone to work. I left my sister here, my cousin sister with my son. And she calls me, Mercy, your baby is crying. Hata mimi namwambia, Leah, what's wrong? She kept insisting, Mercy, your baby's feet are swollen. The baby's crying, but now the feet is swollen. The hands, the fingers are swollen. I can't put on diaper. I can't do anything. I can't hold anywhere. The baby's just crying. Because of the nature of my work, you have to work 12 hours. I just persevered. At 6, I came running. Coming here, I found my baby crying. I took this baby to a nearby hospital. In fact, they asked me, uko na chupa? Ya kuweka ndani ile dawa wanatumwagia. Wakaniwekea dawa ndani. Wakaniambia, go buy diclofenac cream to relieve pain. I did so. But after coming to apply that cream on my baby's body, nilikuwa naumiza mtoto. Mtoto alikuwa nalia. Mimi hata, if Joseph has never died since that time, I don't think he will die again. Nilikuwa nawekea mtoto wangu diclofenac kwa joints. The more nafaya mtoto analia kabisa, and he's now almost 4 months. Hiyo pain inaenda siku mbili because napeana panado, inapoa. After 3 days ama 5 days, nikienda kazi tena, my sister is back. Oh, Mercy, this baby, this, what do I do? This is becoming out of hand because there's no day I'll concentrate at work. Did the feet and the fingers stop swelling? Let me tell you, they did not. Zilikuwa zinapoa tu chungu kidogo tu, but ukiangalia tu bado imefura tu kama sausage, smoky tu, inakaa tu smoky huku. The situation persisted because I work in the hospital. Kibaro yangu ya security nafanya hospitali, we have pediatricians. I asked him along the corridors, doc,
My son is showing these signs. He's showing his swelling fingers, he's crying, the eyes are now yellow. Hey, I'm even forced to sijui nianze kumpatia nini. Macho ni yellow. Ni mpete tricycline, maybe hii macho iko namna gani? Unajua daktari niambia nini? I can't prescribe medicine to a child I have not examined. I took the child to the doctor and he asked me, do you come from Western, Nyanza, Coast? I told him, why? He said, I'm asking because he's showing signs of sickle cell anemia. I couldn't believe. Nilimwambia daktari hizo ni zako. And you heard of that disease? Yes, I had it. I've had it. When you were in school, in high school, in biology, the genetics, they were telling us, SS, if some apparent is tall and the other one is short, that topic, it could come to my mind. But now, hereditary. I've never heard about this in our family. I told him, no. The first thing came, genetics. Genetics, you inherit something. But in my family, me, I've never had. That one I can tell you, I've never had. I've never seen someone die. I've never had someone who is alive with this disease in my family. Maybe my son alone. So nikapeleka mtoto. Daktari akasema, okay, before I do anything, lab prescription. To the lab, the test is HB electrophoresis, sickling test, HB electrophoresis. That doctor is wonderful. He paid for the HB electrophoresis and the sickling test. The test results came, they were positive. My son has sickle cell. What was going through your mind when you saw the results that were positive? Niliweka karatasi upside down. Wi-Fi on. Sickle cell anemia. I want to know about it. Kitu ya kwanza inasema ni lifetime. Mtu amezaliwa nayo. Hiyo karatasi nilirarua. Yeah, results. Nilirarua. Ati sickle cell anemia. Who in our family has this disease? God, sasa nimekuomba mtoto pia umenipea mtoto wa mashida. Mimi hata nafanya kazi nitaweza na huyu. Sasa naanza kutafuta how to treat. Sijui nini inakuambia hakuna life whatever. Hakuna you manage with the drugs until mtu akufe. Haya, na kama unaweza you must do bone marrow transplant which is very expensive. Mimi sikukubali. Niliweza mazazi nikatupa kwa dustbin mahali nilikuwa. Watu wakaniuliza what is wrong with you, Masi? I went back to the doctor. The doctor counseled me. Hivi na hivi na hivi na hivi inafanywa hivi. Hii ugonjwa iko hivi, iko kwa damu yenu na siwe peke yako. Ni kati ya baba ya mtoto na wewe. You are a carrier for the gene. He is a carrier for the gene. Sasa wakati mmekuja pamoja, watoto mtakaojaliwa, kuna wale watakuwa wako sawa, kuna wale watakuwa nayo na kuna wale watakuwa carriers kama nyinyi. Genetics, the lakini, topic of yes, genetics. Na mwenye sasa atakuwa konayo, atakuwa kwa matata sababu atakuwa na shinda hospitali. That doctor told me. Nikasema, now my baby is in matata. Tutashinda hospitali. The first batch of drugs he bought. The hydrea in that facility, the hydroxyurea drug syrup, because my baby was still 4 months, haizi chukua ta capsule. Hata saizi venye ako 2 years and a half, haizi kula capsule. Inatolewa kwa hospitali ingine, iletwe. He paid. Na nikaanza kupea mtoto hizo dawa, na Panadol, na Paracetamol, na dosage venye amemwangalia. He is not a hematologist. Ila akaniambia, huyu mtoto sasa to make a follow-up, inataka daktari mwenye anaweza. Mwenye akona, ni specialist wa damu. Wa damu, blood disorders, leukemia, sijui nini. Hizo vitu zote. Nikaanza kufanya, nitafanya nini. Mtoto akigonjeka, nikirudi tu kidogo, amegonjeka, nimeenda Kiambu Level 5. Kiambu has been my home. Kiambu Hospital. Kiambu Level 5 Hospital. Hakuna njia sijui huko. And he looks very healthy. My son looks healthy. Unaona mimi mwili yangu ni ndogo. Mtoto wangu ako sawa. Lakini ndani mimi niko hivi, lakini ndani sina mambo mengi. Maybe hijalipuka, lakini yeye anakaa very healthy. Lakini ukijua na ndani mtoto wangu anaumia. Mtoto wangu hawezi kumeza hizo dawa zote tangu akuwe miezi 3 na nusu mpaka sasa. Mtoto wangu amekunywa dawa, wewe uweze tameza. Wezi mpaka saa zingine nazoea, nipe ni yangu. Ameshazoea dawa. Nipe ni yangu. Kali, nipe ni yangu. Na tuelezee kuhusu hii pharmacy yako. Hii pharmacy yangu iko na madawa za na manage mtoto wangu na sickle cell anemia. Masi, hizi zote ni za mtoto wa 2 years. 2 years and a half, yes. Ujui hata hizi ni chache. Josa amekunywa dawa mingi sana. How do you feel as a mother when you see him?
having to take all this medication. Nasikia vibaya. Mimi mwenyewe hata panado. Sometimes I have to take hata kumeza panado. Hey, mimi mambo kumeza dawa sipendi. Heri hata kanidunga sindano. Kumeza dawa sipendi. Na mtoto wangu akikunywa hizo dawa huwa namsikitikia sana. Najua ni wengi wanameza hizo dawa. Haumezi kwa kupenda. Mtu anakuambia kaa tu na yeye tu utamanage tu hiyo. Nitamanage mtoto wangu. Mimi huwa mwisho kulala hata saa 6. Nakaa tu kwa hii kiti. Naangalia TV kidogo nione hawa ubiri, nione tu hata watasema nini ya kunifanya tu roho nisikie tu vizuri nilale. Mimi I no longer have sleeps nowadays because of mtoto. Hizi dawa ni too much. But every time nikikaa peke yangu, kwa maindi yangu ni mtoto wangu ananikujia. Katoto wangu ni kazuri sana na kapenda sana. Mtoto mimi nampenda sana. Lakini wakati naanza kumpea tu hizi dawa, napatanga niko, that's why hata kuna dawa hapa nampeanga jioni kabisa usiku. Before lale. Hiyo dawa ni kali. Mtoto wangu anafinya tu macho. Anafinya tu macho. Lazima nimpatie. Mtoto wangu amedungwa mpaka ananyelewa kichwa watafute line wanakosa. Huku yote imefura. Inaitwa dactylitis. Hiyo kufura mikono na vidole na zinaitwa dactylitis. Hizi vidole zinakaa sausage. Dactylitis. Wakati hapa pamefura mpaka huku utadunga utapata mshipa gani? Miguu imefura. Kuna siku hata wanadunga mpaka huku inakuwa green, kama greenish. Wanasema no, tunyoe nywele. Wanakata hapa, watafute. Wanaingiza hivi, wanakosa. Mimi nasikia vibaya, nasikia hata kutandika mtu, lakini nasema nimekuja hospitali ya tibio. Acha ninyamaze. Mimi kwa time nilikuwa nafikia hata kutupa mtoto. Na kama naambia daktari kama kuna kitu naweza fanya tu mimi aniondoke. Okay, I'd rather bury someone niwachana naye. Lakini kajita tu mkutano nikasema, God cannot give me something. Yenye naweza kosa tu kuhandle. Lazima amenipimanisha kitu. Wacha nisimkosee Mungu. Mahali nampeleka Dr. Moses. Huyo nitamtaja juu ni mwenye anamfuatilia sana. Huwa anatufundisha jinsi ya kutengeneza hiyo calculation ni ngumu. Mimi I'm not a pharmacist. Ukiniambia tuchukue maji 10 ml, hii dawa kuna 500 mg na kuna 250. This one is for 500. Ina dosage ya maji yenye nafaa uweke ndani. Maji mimi nachemsha kabisa na wacha inapoa. Anatuambia chukua kiwango fulani ya maji. Hiyo maji na hii kitu iko labeled. 20 nini nini 30 ukisonga maji kama amesema ifike 20 ni 20 nita make sure imefika 20. Anakuambia toboa hii capsule kama ni mbili weka ndani. Unajua hizi ya yuka size mpesa hizo. Lazima utawacha ilale. Hii inakaa ni kama vizunguke kama chuma chuma. Na iko na mvuke. Hii dawa hata inatu affect sisi. Tuseme utoe capsule hivi iko na something inatoka mvuke fulani. Hiyo mvuke kitoka, am I not interfering with the dosage of this medicine? Huwa najiuliza maswali mengi sana. Lazima niweke hapa. Now I'm doing compounding this capsule into a syrup on my own. Junior zinc daily. Kuna ingine hapa ini nini? Penicillin V. Iko syrup na kuna tablet. Nampatia daily times 2. Kuna solution ambayo uliniambia mulipata. Let's talk about that. Now, huyu mtoto wangu unezaona macho zake, macho zao waziko yellow. Na saizi hii dawa hydroxyurea. Anyone who has ever had a cancer patient atakuambia na yelewa. Huwa inatumika na cancer patient. Good boy. Mtu akaniambia daktari fulani huyo ni oncologist. Mimi kwa sababu kuna shida lazima utake kutatua shida zako. Si nilimuuliza, "Eh daktari, niko na hii na hii na hii na hii." Aliniambia leta mtoto kwa kliniki yangu ni kuangalilia. Siku ngoja. Hata mali nafanya kazi people can tell. Mimi mtoto amenikimbiza. Kila saa siko kazi sababu ya mtoto. Si eti niko absent kwa kupenda. Sababu mtoto. Na nilimpeleka, that doctor did it for free. Oh, you have wonderful people around. Yes, you. People are wonderful. Mimi, we still have well wishers. We still have people who good Samaritans in this world. There are. There are. Wanasema, watu ni wastinji, apana. People are there. Sababu akona consultation, maybe ni 5,000. Si kulipa. Alinilipia lab. Akakwa lab, akaangalia, akasema apana. Tujaribu tumfanyia bone marrow transplant. Akiwa, he's still small. This son of yours is still small. I think bone marrow transplant can be okay for
for him, bado ni mdogo, haja grow sana. How, what's your take on it? Nikasema hata mimi nita risk. Kwani kuna mama anapenda kuishi hospitali na watoto. Akaniambia but it's expensive. Aliniambia nikamwambia it's expensive. Tutaweza. Daktari, there'll be a way. Yes. Akaniambia sasa kibarua ni kwako, aka prescribe. Enda ufanye heat test yako na ya mtoto wako. HLA typing. Inaitwa HLA typing. Human leukocyte antigen. A friend. Atumulisema huyu ni security guard nyinyi watu. Are you sure? Mimi ni soja. Askari gongo. Kusema hivyo mtu anashika vizuri askari gongo. Ati askari gongo. Yes, mimi ni askari gongo. Napenda kazi yangu kama kitu kingine. My friend, ukikuja nipate vinachangamke kazi yangu. Sasa zigezi shida za Jose na wachanga mbali. Sasa niko kazi. Mimi hata kazini watu sema, "Ai madam, ulimeza radio? Ulimeza memory card?" I can even tell people when I say, what are you talking about? Mm-hmm. I can remind them in mathematics, there was something in cosines, it was called Sokatoa. Do you remember Sokatoa? Wananiambia, wewe unakumbukaje Sokatoa wewe? Na tuko na rungu. Na tuko na rungu bana, wacha bana. Si tulishapata kitu kufanya, naambia pana, lazima tujikumbushange vitu. Turudi kwa, umesema HLA typing test. Human leukocyte antigen. Haifanyi kwa lab zote. Haifanyi Kenya. Inafanywa nje ya nchi. Utaezaenda. Hapa utapata maabara, laboratory, watachukua sample zenu. Ila hawatafanya hapa. Zitakuwa flown to another country. Wengine South Africa, wengine India. Kwenye watapeleka mimi sijui bora tu mimi waniletee results. Sasa kufanya test si shilingi mbili, si 10,000, si 20,000. It wants money. Mtu mmoja kama ni mimi like 45,000, Joseph 45,000. You are looking for donors. You have another person. Na unajua nilifanya test 2020 last year by April 2022. Yes, nilikuwa nishapata results za test zetu. Mmoja hakutokea kama donor. But says regret pesa ilitumika. Tuende pamoja, isiende warudi tena tuende kwa lab tena. Tuende mara moja. Na huyo nilifikiri kabisa atakuwa donor. Haikuweza. Ilikuwa ni mimi. Na results zikakuja haplo identical at the lossy tested. Nilifurahi, nilipiga magoti. Hivyo tu, matokeo ilitoka India, nikapewa. Nikapelekea oncologist because I can't interpret. Nikapelekea, hao wenyewe washampelekea, zingine nimetumiwa kwa email. Nimeangalia. Nikauliza daktari, akaniambia, come to the clinic, I have good news. Daktari ni oncologist, pathologist, jui nini, hao watu wamesoma. You know the east zote. Aliniambia, you are good to go now look for money. Mimi mshahara wangu ataweza pata 5 million siku gani. Your cost ya transplant ni 5 million. Everything included. Ukiweka kila kitu, hata inaweza fika 6 million. Because you have to go there. Yes, and when I come back here, kwani nitakuja ni mwache niende kazi. Siku tutukua tunaenda hata kwa labu kuangalia, ako namna gani. Kuna care huko pia, kulipa cost of the treatment. Treatment plan niko nazo. Hakuna hospitali India sijaulizia treatment plan. Daktari aliosha mkono, akaniandikia barua. Inafaa nipeleke Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Uko Hurlingham, wasign, nifanya nini. Mimi hata passport nikatafuta. Na sina pesa. Hey. Mimi nipate nitafuta passport niliapply nikiwa Busia. So now explain, ukishampea bone marrow yako. Will it reduce pain or how will it, what will it do to the disease or to his body? So, daktari nieleza tukishafanya bone marrow transplant. Now I'm the donor. My bone marrow will replace his sickened ones. They will remove. Where does your joy come from? Because you have gone through so much, but you're very, very lively. In fact, mimi nikikuja nilikuwa nafikiri tutaanza kutalia sana. Lakini, look at you. Unatufunza hata vitu hatujai sikia za medicine. Me, I have cried a lot. Nikikaa peke yangu nijiita tumkutano mama yangu hayuko, I wish angekuwa. Huu mtoto akiwa na shida ningempa mama yangu. Hata Harry, the late grandfather yangu mwenye alinilea, alinihaswalia sana. Harry angekuwa. Machozi huwa inalengalenga hivi, inaenda. I have cried more than enough. I have a certain people, group of people, we pray together. They know my problem. Another one is a nurse. Another one is just a security guard like me. Those people are very compassionate. Someone, you can, usiku tu, hauna bundles na kununulia tuombe. Tuombe Jose. You see, I work in a hospital. Mtu akija kuniambia, I'm going to see my mother. Huwa nasema, oh my God, I wish I had one. Hata agonjeke niende nimuone. I was a very bright girl in school. Mimi nilisoma Moses Mudavadi Primary School. I passed well.
I did my KCP in the year 1999. I passed well. I went to high school. I got a good grade. Nilijaribu kuapply colleges, barua zilikuja. Sikuwa na pesa, so ningelazimisha nani. And that is how you found yourself in this industry. Yes, I found myself in a security industry. There are those people who look down upon security guards. Yes. They don't know that you have people of your category. They're very bright and they found themselves there and they think that is a very low job. They look down on you. What would you say to them? Or have you encountered them, by the way? Very many. Mm-hmm. Very many. At different places I've worked. I've worked different places. Mm-hmm. Hata mtu atakuja kuambia, I'll go back to school, wewe. I'll go back to school. Nini? Utakufa, mngoja kifo. Mimi nishaambiwa, wewe mngoja kifo. Kwa nini sasa? Unangoja mgeti. Mngoja kifo, ngoja kufa wewe. Unanikataza nisifanye hivi na hivi na hivi, wewe mngoja kifo. Mm. Go back to school, some vizuri, upate kazi mzuri. Toka kwa mageti. Mimi peke yangu, you see now, because I'm avoiding very many things like customer care complaints. You keep quiet. There's someone you'll tell that thing, ujue atafanya namna gani. Ama zingine unanyamazia tu, ah. Sisi tumezoea tu hivyo. By the way, you did not tell us that you're married. Are you? Yes, I'm married. I'm married in Busia. Yes. I'm married in Busia County, Funyula. Mm-hmm. Constituency, yes. Yes. I'm married in Busia. To Joseph, to father to Joseph Dennis. Ameenda kazi. Mm-hmm. Mm, kututafutia kitu ya kukula. Okay. Yes. Anafanya kazi gani? Anafanya kazi kama mimi. Hii yangu tu. Oh. Yes. And I'm happy. Yeye huwa amenyamaza tu hivi. Mtoto wake agonjeka atakaa alia alafu aseme hizi shida za kwenu. Niambia si za kwetu wewe. Wewe hata ulikuwa tu absent kwa darasa ya biology wewe ukushika. Ukushika kitu hata moja kwa biology hii. Mimi hii shida za mtoto wangu imefanya watu wengi wamenitoroka. Wale wenye nilidhania kuwa close to me wamenitoroka. Hata kazini sometimes I get setbacks. I do get setbacks. Si rahisi. Kwani wewe mtoto wako ndio anagonjeka kanga tu kila siku huko kwenye naendanga kazi wewe shida ni nini? Unashindanga tu wewe mtoto wako ndio mgonjwa. Kwani shida ni kwanga nini na mtoto wako wewe? Mimi Mkenya mwanza mtu kunisaidia. Uyo 1 shilling. Mimi nitanisaidia. Kama unatumia Airtel, unatumia nini? Safaricom, sijui M-Pesa, sijui nini, whatever you, even your 1 bob, mimi nitanisaidia. And you'll be happier than you are. Na mimi naomba familia Tuko kusikwe na mashida. Msikuwe na mashida mkafika mahali mimi nawaomba familia Tuko. Hata mimi ni mtu wa familia Tuko kwa muda mrefu sana. Nikiona tatizo la mtu ile naweza lile siwezi na muombe. Ambe Mungu may there be a guardian angel, a destiny connector to this person. Na mara mingi huo naona mmeweka au fulani alipata hapa na pale. Why not me? When you look at Joseph, unamtakia future ya aina gani? Mtoto wangu namtakia future mzuri, whatever good yenye Mungu angenipa. Kama ningesoma niende Harvard University, wacha Joseph asonge. Tunaweza kusikiza the entire day. Lakini tuko tuna limited time. Yes. This is your camera because naona unaweza kujieleza vizuri. Talk to our family ya Tuko. Yes. Kenyans wherever they are, whether in Kenya, beyond Kenya. There are those who are in India. Sometimes we say we are not, you know, your network is your network. Now sure. This is a wider network. Yes. You might not necessarily get money. Yes. But you may get a network somewhere in India and somehow you find yourself there and yes. The treatment of Joseph comes through or goes through. So talk to them and plead, tell them something. What would you want them to do for you? Tuko family, Masi, the mother to Joseph Gero. I'm very happy to talk to you people this particular day. As you can see, I have an issue. My son has sickle cell anemia. They call them warriors. Others say it's a class. They have so many names. They call those people who are living with this disease. And this disease is genetically inherited. I'm pleading to you, Kenyans, and not necessarily Kenyans, even those who are overseas. People are abroad. Others are in India, in Italy, in America, wherever you are. I'm sure you may not give me money. You can support me mentally, physically, financially, and in any way possible. Even you can say, I'll give Mercy, I'll pay for her for these drugs. I'll make sure that I take for her a good insurance. I know you Kenyans and Tuko family and whoever is in Kenya and abroad, you have the capability. Please help my son. Please help my son. Tuko family, mtu asichoke. Nisaidieni tafadhali. Saidieni tu huyu mama. Nisaidieni kindly. Tuko family, I cannot plead more than she has. That is the story of Masibega, mother to Joseph,
a very wonderful lady, a very wonderful security guard. And you can see she is lively despite all she is going through. Let's stand with her. My name is Kingori Wangeshi. Until next time, Kwaheri. I am a site on a fact for you. Salute. Salute. Yeah, salute. Thank you very much. Thank you.